Wapo ya changamoto zinazokabili serikali ya Rais William Ruto. Kukabiliana na hali hii, serikali imechukua hatua mbalimbali ili kushusha gharama ya maisha. Je, zimefaulu? Ann Odida na maelezo zaidi. Uchunguzi uliofanywa na TV47 kwenye maduka makubwa nchini umebaini kuwa gharama ya bidhaa ikiwa ni pamoja na unga wa mahindi, mafuta ya kupikia na sukari imepungua kwa kiasi kidogo, ingawa bei za bidhaa nyingi bado hazijapungua. Hii ikilinganishwa na makadirio ya bei za bidhaa hizo mwezi wa Septemba mwaka jana. Kufikia mwezi Septemba, gharama ya mafuta ya kupika aina tofauti ilikuwa kati ya shilingi 307 hadi shilingi 355 kwa lita. Kwa sasa bei ya mafuta ya kupikia kufikia Aprili mwaka huu imebaki katika kiwango hicho. Paketi ya kilo mbili ya sukari ilikuwa kati ya shilingi 420 hadi shilingi 500. Kiujumla bei hizo zimesalia pale pale. Kufikia wakati wa ripoti hii, paketi ya kilo mbili ya unga wa mahindi wa aina zinazotumika kwa sana inauzwa kati ya shilingi 128 hadi kwa shilingi 150. Serikali ya Kenya Kwanza imepiga hatua katika kupunguza gharama ya mafuta kila mwezi, ikiwa ni faraja kwa watumiaji, kwani ongezeko la gharama za maisha katika miaka miwili iliyopita inaripotiwa kuchangiwa na gharama ya petroli. Uhakiki wa hivi karibuni kiwa jana Aprili tarehe 14, ambapo mamlaka ya kudhibiti nishati na mafuta ilipunguza gharama za bidhaa za mafuta kwa shilingi 5 senti 30, shilingi 10 na shilingi 18 senti 68 kwa lita kwa petroli, dizeli na mafuta tamu tawalia. Kulingana na EPRA, kupungua kwa bei ya mafuta inapaswa kuonekana katika gharama za maisha moja na gharama ya umeme. Kwenye taarifa iliyotumwa kwa vyombo vya habari, kampuni ya Kenya Power inasema kuwa wateja wa umeme watapata kupunguzwa la hadi asilimia 13.7 katika gharama ya umeme mwezi huu, ikifuatiwa na kuimarishwa kwa shilingi ya Kenya na kupungua kwa gharama ya mafuta kama ilivyoripotiwa Jumapili na mamlaka ya EPRA. Mwezi Januari mwaka huu, EPRA iliongeza bei ya umeme kufuatia kupungua kwa shilingi, bei zilizoongezeka kwa asilimia 16.5 wakati shilingi ilipofika shilingi 160 dhidi ya dola ya Marekani. Wataalamu wa uchumi wana maoni kuwa mpango wa Kenya Kwanza kukabiliana na gharama kubwa ya maisha uko kwenye njia sahihi, huku na baadhi ya Wakenya wakiwa na maoni tofauti. Ann Odida, TV4.